بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله أطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يقوم محمد من يزمون سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani mtume muhammadi sal llah laihi waalihi wasalam bidayatan uhayikum bitahiyat lislam ala alaykum wa alaikum wa barakatuh tukiwa tunaendelea na darasa zetu ambazo zinahusiana na tabia nzuri na kama mnavyokumbuka ndugu zangu maudhuu yetu iliyopita ilikuwa inazungumzia uchamungu na insha allah leo tutaangalia maudhuu ambayo inahusiana na hijab kwa mjibu wa sheria ya dini tukufu ya kiislamu ni kwamba mwanamke wa kiislamu lazima avae hijabu si jambo la khiari ni jambo la lazima kutokana na maelezo ambayo tutakuja kuyaelezea hijab neno hijab alhijab katika lugha ya kiarabu vile vile ni kizuizi kama tulivyoelezea kwamba takwa na yenyewe ni nini ni ngao maana yake ni kizuizi yaani ngao ambayo inazuia baadhi ya mambo maovu kumwendea mumin na alhijabu vile, vile ni kizuizi sasa hapa waweza kujiuliza kwamba labda kuna tofauti gani kwamba takwa ambayo ni kizuizi am, ni ngao na ngao maana yake ni kuzuia na hijab ambayo tafsiri inaelezea kwamba hijab ni kizuizi maana yake au uh, utofauti uko sehemu gani lakini kabla labda sijaingia kwenye mada nielezee hapa kwamba tukizungumzia takwa ni ngao ambayo anakuwa nayo mwanadamu maanawiya ya ndani moyo kutokana na yale matendo anayoyafanya basi anapata hiyo ngao kwa hiyo ni ngao lakini ya kindani sasa tukizungumzia hijab hijab ni ngao ni kizuizi lakini ni katika kitu ambacho ni maadia kwa sababu tukizungumzia hijabu hapa tunataka tuelezee kwamba kuna mavazi ambayo mwanamke wa kiislamu inabidi ayavae japokuwa tutakuja kuelezea kwa upana zaidi kwamba hijabu vile, vile na mwanaume lazima au na hijabu kwamba hata kama mwenyezimungu subhanahu wataala ameamurisha hijabu kwa wanawake tutakuja kuona kwamba kuna hijabu ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala vile, vile ameiamuru kwa wanaume na hiyo hijabu wanaume wanashirikiana na wanawake na wanawake wana hijabu ambayo ni haswa ambayo ni ya mavazi na yenyewe tutakuja kuelezea lakini kabla hatujafika huko vilevile ndugu zangu waislamu labda tuelezee kwa mjibu wa qurani hijabu ambayo anaambiwa mwanaume awe nayo ni ipi kwa mjibu wa aya ya mwenyezimungu subhanahu wataala mwenyezimungu alimwambia bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba ul lilmuminina yagudhu min absarihim wayaxfadhu furujahum dhalika azka lahum in allaha khabirun bima yasnaun hii ni aya ambayo inaelezea kwamba na mwanaume katika dini tukufu ya kiislam lazima awe na hijab japokuwa hijabu inatofautiana labda na nahi, hijabu ambayo tutakuja kuielezea kama nilivyosema lakini hapa bwana mtume anaambiwa awambie waumini lilmuminin kwa sababu imetumika lafdhi ambayo inawaendea moja kwa moja jinsia ya kiume lilmuminina lau angetaka kwamba washirikiane hapa angesema wa lilmuminati lakini aya inasema lilmuminin kwa sababu chini tutakuja kuona aya ambayo ni khaswa lilmuminati sasa hapa anasema yagudhu min absarihim kwamba wapunguze kule kudokoa wa macho kule kukodoa macho samahani Ku, kuangalia wanawake japokuwa hapa mwenyezimungu hajataja kwamba kuangalia wanawake lakini sababu nuzul inatuonyesha kwamba aya hii iliteremka kwa sababu kuna bwana mmoja alimwangalia ali mwanamke sana yakapita yaliyopita mpaka mwenyezimungu subhanahu wataala akateremsha aya hii kwa hiyo kuonyesha kwamba waumini wao wanaambiwa wapunguze kuangalia si kwamba wasiangalie na hapa korani imetumia neno kwamba wapunguze kuangalia si kwamba wasiangalie ima unaweza ukaangalia kumwangalia mwanamke lakini ni kwa misingi ipi si kwa misingi ya kumwangalia kutaka kufanya ima uovu naye au namwangalia ili umchunguze uchunguze yale mapambo ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amempa au yale mapambo ambayo yeye mwenyewe kayavaa kwa hiyo swala hili ni haramu kwa hiyo waumini wa kiume wanaambiwa wapunguze kuangalia wanawake ina maana hapa ni amri ambayo inamwendea mumini na mumini mu adhibiti macho yake sehemu ya kwanza ya lakiri, ya munzili, ya kisha wayahfadhu furujahum na wazihifadhi tupu zao yani si kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala amemuumba mwanadamu na akampa tupu kisha afanya anavyotaka la kuna misingi ambayo imeelezewa katika fiqh na sehemu nyinginezo kwamba namna gani utaweza kuhifadhi tupu yako kwa sababu masala ya zina yameenea kwa hiyo mwanadamu ambaye ni mislamu bilkhusus lazima ahifadhi tupu yake kwa sababu kuhifadhi tupu kutamwepusha na aina mbalimbali mbali kwanza ya magonjwa lakini vile vile ataepuka na madhambi kwa sababu kama tunavyojua kwamba usipohifadhi tupu yako basi hakuna kingine isipokuwa utaitumia katika sehemu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala hajaamurisha na hizo sehemu itakuwa ni madhambi nadhani hata masuala haya ni maarufu kwamba katika nchi zetu tunaona namna gani watu ambao hawahifadhi tupu zao tunaona ni mambo yapi ambayo yanawapata magonjwa ambayo yanatokana na nini na na kutohifadhi tupu lakini vile vile wanapata madhambi kwa sababu wanakwenda kinyume na amri ya mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo wanawambiwa waumini kwamba hifadhi tupu zenu na ni amri ya mwenyezimungu subhanahu wataala na hii ni hijabu kwa sababu tunasema ni kizuizi ambacho kinakuzuia usiingie sehemu ambazo zitakuangamiza mwenyezimungu anasema dhalika azka, lakum kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni utakaso kwenu kama mtapunguza kuangalia kukodoa macho vilevile mkahifadhi tupu zenu basi swala hilo mwenyezimungu anasema ni utakaso kwenu inna llaha khabirun bima yasnaun mwenyezimungu subhanahu wataala yeye ni mjuzi na mwenye kutoa habari ya yale ambayo wanayafanya matendo utakaoyafanya umejificha amekwambia kwamba punguza kuangalia kwa wanawake kwa njia ambayo si ya kisheria na wewe ukafanya tambua mwenyezi mungu anajua na vilevile akakwambia kuhifadhi tupo kisha wewe hujahifadhi basi tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa wataala anafahamu lakini mwenyezi anatoa mr hivo kwa sababu anataka tupate utakaso wa nafsi na utakaso wa nafsi toba ni masala haya yatakupelekea kuwa na utakaso wa nafsi lakini vile vile utakuwa na taharatulbadaniya tahara ya kimwili kwa sababu yale magonjwa ambayo yanatokana na kutohifadhi tupu basi wewe hayawezi kukufikia sasa hii ni sehemu ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala alikuwa anazungumzia hijabu kwa mwanaume ama tukija aya nyingine mwenyezimungu subhanahu wataala anazungumzia hijabu kwa mwanamke lakini kabla hajaenda katika ile hijabu ya mavazi basi mwenyezimungu vilevile anamshirikisha mwanamke katika hijabu ambayo ameizungumzia kwa mwanaume anasema kwamba waqul na wambie lilmuminati waumini wa kike yaghdhudhuna min absarihinna na wao wapunguze kuangalia si kwamba swala la kuangalia kwamba mwanaume kumwangalia mwanamke linaishia kwa wanaume tu la bali mwenyezimungu subhanahu wataala anawaambia hata wanawake wapunguze wasiwaangalie wanaume kwa sababu vile vile kama yule mwanamke atamwangalia mwanaume kwa malengo mengine malengo ya haramu na akamwangalia kwa njia ambayo si ya kisheria basi swala hili halikubaliki kwa hiyo hii ni hijabu ambayo vile vile mwanamke anashirikiana na mwanaume aya inaendelea wayahfadhna furujahunna kwamba na wao vile vile wahifadhi tupu zao kwa sababu yale ambayo yatawakumba wanaume wasipohifadhi tupu zao vile yatawakumba wanawake kutokana na kutohifadhi tupu zao Wa, sasa sehemu nyingi sasa hii sehemu inayofuata ni sehemu ambayo sasa ni makhsus kwa wanawake ambayo ndiyo hijabu ya kimaada hijabu ya kimavazi na mengineyo anasema wala yubedina zinatahunna illa ma dhahara minha kwamba na hao wanawake wasije sasa wakadhihirisha yale mapambo yao ukiachilia mbali ile mili ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amewapatia mapambo ambayo wamejipamba basi hairuhusiwi kuyadhihirisha wakati watakapotoka nje ya nyumba yao na wakakutana na watu ambao si maharimu yaani watu ambao wanaruhusiwa kuwaoa basi mwenyezimungu subhanahu wataala anakataza wanawake wasije wakadhihirisha mapambo yao kwa hiyo na hii ni hijabu kwa sababu kama tunavyosema kwamba hijabu ni kizuizi ambacho kitazuia maovu yasitendeke ya kwa hiyo mwanamke kama ata, ataficha mapambo yake na akawa hayakuyadhihirisha kwa yule mtu ambaye anaweza kumuoa inamaana hapa atakuwa amezuia machafu hayawezi ku, kufanyika kwa hiyo mungu anasema wala, yubdi, wala yubedina zinatahunna illa ma dhahara minha ila ma dhahara minha tutakuja kuelezea kwamba ni sehemu gani ambazo labda mwenyezi mwenyezimungu anaruhusu mwanamke kwamba zinaweza zikafanya nini zikadhihiri lakini vilevile kuna kaidi kuna sharti kwamba hata hizo sehemu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala anasema kwamba au ametoa ruhusa na ijaza kwamba mwanamke aweza kuzidhihirisha kama kutakuwa na mapambo au kama itakuwa ni sababu ya kuweza kupelekea maovu basi itakuwa vilevile ni wajibu kwa huyo mwanamke kufanya nini kuficha hizo sehemu lakini mwenyezimungu subhanahu wa taala anaendelea kusema bi khumurihinna ala juyubihinna na kipengele hiki insha allah tutakuja kukielezea katika maudhu yetu hii ambayo inaendelea katika kipindi chetu kinachofuata insha allah tutakomea hapa tukirudi tutaendelea na mada hii nasalu llah subhanahu wataala an yajcalna min alladhina yastami'una alqawla faytabicuna ahsana وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>